Ni wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu umejaa shukrani, unamtukuza Mungu sana sana. Mungu atajua moyo wangu ulivyojaa na shukrani. Maneno yangu yanaweza asifai ku express ile shukrani, lakini Mungu anaye silini anaiona ile shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi sana, lakini nitasema machache kwa mwezi huu wa 9 ambao Mungu ametufanyia. Tulikuwa tumepata safari za kikazi na baba safari zake za kibiashara kama wiki 3 zilizopita. Sasa tukiwa tumeondoka nyumbani wote, mara nyingi tunamuombaga mama yangu, mama tusaidie kuja kukaa na watoto pale nyumbani. Kwa mama akawa amekuja pale nyumbani, namshukuru Mungu pia sana kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu alikuwa hapendi kuona nimekwamini, nilikuwa mkatoliki. Lakini mama yangu amebadilika sasa. Nilifika pale nyumbani wakawa anasali. Amekubali na yeye akifika pale kwetu tuna utaratibu wa usali jioni, na yeye akawa ameungana na familia jioni wanaomba. Sasa wakati wanaomba pale sitting room, dada alikuwa amebandika maji jikoni. Maji yameendelea kuchemka, kwa bahati mbaya ile ibada ilikuwa ndefu kidogo. Kwa bahati nzuri of course sababu ilikuwa ni ibada. Sasa imechemka yale maji yakamwagikia kwenye jiko. Yamwagikia kwenye jiko, lile jiko wali linapataga short. Likazima umeme nyumba nzima. Nilivyonyima zima umeme nyumba nzima na kabinti yangu kingine kadogo. Mkubwa kidogo wa huyu. Akasema dada itakuwa ni jiko hilo ndio limezima na tabia ya kuzima nyumba umeme. Kwa sababu mama akashtuka vile, wakatoka dada na mama wakaenda jikoni ile wakaangalia. Shetani jinsi alivyo, yani anakipangaga mambo yake, lakini huwa anachelewa. Mungu anawaacha tena na kuwa yuko nyuma. Dada badala ya kuzima jiko akaenda kuipoele sifuri. Maji yamechemka mpaka yamemwagika kiasi kwamba yamezima jiko. Dada alipokuwa anainua kutoa ile maji, kumbe akakabinti kako nyuma sasa. Dada hakuona, kwa hiyo akawa amemtikisa mkono, maji akamwagika. Kwa hiyo akamwagikia. Lakini ashukuriwe Mungu, kutaka kujua kama Mungu anatulinda kiasi gani. Yale maji yalipita pembeni kabisa ya jicho. Jamani, Mungu anatulinda. Mungu anatulinda. Yale maji yalipita pembeni kabisa ya jicho. Unaona jinsi mstari ambao umekwenda na huku nyuma kidogo kwenye. Lakini ashukuriwe Mungu alimpa ujasiri dada, hakuachia lile sefuria. Dada kama angeachia lile sefuria na huku mgongoni. Kuna dada, kovu la kutosha tu huku nyuma. Mungu lakini Mungu amemponya. Naona liko vizuri, lakini ni kovu la kutosha kabisa. Endelea mama. Amen. Kwa kama dada Mungu asingempa ujasiri wa kushikia ile sefuria, mtu alivyopiga kelele naungua, dada angepitetemeka akaachia. Sasa tungekuwa tunaongea mengine. Maanake mama angeungua, dada angeungua, kale kabinti kingine kangeungua, na huyo mtoto sijui ingekuwaje. Ashukuriwe Mungu sana sana. Mamangu hajakukini dakika ile ile alimwambia jamani tushikane mikono. Naomba tumshukuru Mungu ameepusha ajali. Ninamshukuru Mungu sana sana. Na wote sisi tulikuwa hapo. Kwa muda ule ule kabla wajenda sasa walishikana mikono, mamangu akaongoza wakamshukuru Mungu kwanza kwa kuepusha lile janga kubwa ambalo lingetokea pale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukaenda hospitali. Mungu akatusaidia, nikaenda vizuri na mnaweza kuona ile rangi yake imeanza kurejea sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya mwezi Septemba. Tuko tumemwambia mamangu tunataka tukufanyie surprise kidogo ndogo. Mama kapinga pale, nafikiri alikuwa naye kule Masasigezi. Amefika miaka 70 mwezi Septemba. Kwa tukawa natamani tumfanyie kitu kidogo. Shetani sasa kama ameona kile kitu kama tutateka baraka. Wale ambao mna wazazi wenu wazima, jamani, tafuta muda wa kuheshimu wazazi wako. Tafuta muda wa kuwapa furaha wazazi wako. Kwa shetani aliona tunavyoenda kufanya kile mbele, akataka kufanya hii ili kwamba wasiweze kufikia pale. Maana walilazwa pale bochi. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu aliponesha hichi kidonda mapema. Ikafika Jumamosi, mimi nilivyokuwa Mwanza nikarudi, baada ya kurudi nikafika pale hospitali nikamwambia mama nataka kwenda kukunulia gauni ya birthday. Akaniambia hapana, mimi gauni naomba nikachague mwenyewe. Nikamwambia daktari atawaruhusu kutoka hapa. Mungu ashukuriwe, daktari akawaruhusu, akaenda kuchagua. Tukaweza kumfanyia ka birthday kadogo ambayo tulifanya. Alifurahi mama yangu, jamani alifurahi. Kama niliweza kumtumia mume wangu zile clip, akasema Laura tumeteka baraka kubwa sana. Aliweza kuona ile furaha kwenye zile clip wakati mama yangu akiwa anafanywa ile birthday. Sasa je, mume wake alifurahi kiasi gani? Jamani, tuwaheshimu wazazi. Kipata muda wa kuwafurahisha wazazi tuwafurahishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu kutupa nafasi hiyo, namtukuza Mungu pia kwa ajili ya uponyaji. Asante sana.